Okay, we are here today because we are meeting what we call National Governing Council. It's an executive arm in the Matatu Owners Association. We normally meet every 3 months to deliberate on our issues concerning matatu all over the country. Okay, tulikuwa tunaweza kuongea mambo ya usalama barabarani na vile tutaweza kukaa chini na serikali, tuweza kufanya kazi tukiwa kitu kimoja kwa sababu ni ndugu zetu. Na pia tulikuwa tunaongelea mambo ya kuona vile tutaweza kujimudu kama wenye biashara kwa sababu kumekuwa shida hapa na pale. Na tunajaribu kuona vile tutasaidia our members Kenya mzima tuone vile wanaweza wakajimudu kwa biashara ya matatu. Na pia tumeongelea mambo ya usalama barabarani ku make sure that madereva mahali pote wako wa make sure wanaendesha magari wakiwa waangalifu. Na pia mambo ya excess, tunaambia madereva wasio wakibeba excess na wasikunywa pombe wakiwa wanaendesha gari barabarani. Kitu ya kwanza, tunashukuru serikali kwa sababu wameweza kukaa pamoja na sisi upande wa road safety. Tumejaribu sana kama wenye matatu. Saizi percentage ya mambo ya ajali imerudi chini upande wa matatu. Na pia tunashukuru madereva wetu na wenye SACCOS, members wetu kutoka kwa SACCO, kwa sababu kwa kushirikiana na serikali tumeweza kujaribu sana kurudisha mambo ya ajali barabarani. Na tukiendelea tunasema kuwa tutakuwa tunafanya hii mambo ya mambo ya road safety Kenya mzima, ku make sure that kama sisi wenye matatu tuko na discipline kwa barabara ndio tuweze kufanya biashara yetu iweze kunawiri. Kuna wakati ambapo ile ambayo ni idara za NTSA zinafanya ile ambayo ni crackdown sana sana, hususan katika kaunti ya Mombasa, tunapata kwamba wakati huo sisi kama abiria huwa tunaathirika, maanake tunakosa magari barabarani. Na kukosa magari barabarani ni hawa madereva ambao huwa wanajaribu kukwepa zile ambazo ni sheria, wanaogopa kushikwa. Tunapata idadi ya upungufu, labda swala hilo mnalitatua vipi? Sisi kama chama ya Matatu Owners Association tumekuwa tukienda Kenya mzima tukiwa na polisi, tukiwa na NTSA, na tumekuja na solution. Tumeanzisha tunaita clinics, na tumekuwa tukifanya clinics Kenya mzima, na kesho tutakuwa na clinic hapa Mombasa. Na hiyo clinic tunasema hatutaki kusikia mambo ya crackdown, kwa sababu crackdown ni jina mbaya. Tunataka tuelimishe madereva wetu, tuelimishe waegezaji wa biashara ya matatu. Na tutakuwa tunafanya hizo clinics kila mwezi. Na tunaambia serikali kuwa ni lazima tushirikiane tuweza kufanya hizo clinics, ndio tukiendelea hii shida tuko nayo ya upande wa ajali barabarani tunaweza kupunguza na tuweza kuendelea mbele. Kuna issue unazungumzia kuhusu hii operation ya traffic, ku mara wanafanya hizi crackdown zao, unapata wanatoa number plate za gari. Umezungumzia kuwa lazima watafute tactic nyingine ya kuweza conduct hizi crackdown kama raids. Sijui ungezungumzia swala hilo. Okay, nafikiri tukishirikiana na idara ya traffic tumeongelea kuhusu hiyo mambo ya crackdown na mambo ya kutoa number plate kwa magari. Na sisi kama waegezaji tunasema kuwa hiyo number plate tumenunua kwa shilingi 3,000 kwa serikali. Na sheria inasema usitoe tu number plate hivyo. But kwa kuendelea tumekubaliana tutakuwa na hizi clinics. Clinics tutafanya kwa pale kwa termini mahali gari zinabebea. Na tuta make sure kila mwezi tuko na hizo clinics. Tukiendelea na hizo clinic, nafikiri hata hawa watatusikiza, waone kuwa mambo ya kutoa number plate, mambo ya kufanya gari zitoroke kwa barabara, tutajaribu sana kwa sababu tungependa watu wetu wajitolee. Sisi hatufanyi biashara ya kuuza bangi. Tunafanya biashara ya transport, ya kubeba abiria, na tunasima watu wetu mahali wako. Hiyo ya mambo ya clinic waweza kuweka mkazo kabisa. Hiyo nafikiri tukiendelea na hiyo, tutaweza kukua na uhusiano mwema na polisi, na hata saa hizi tuko na uhusiano mwema, tunafanya kazi tukiwa kitu kimoja. Na mna swali lingine la kumalizia, kama mlipokuwa na mkutano, je, mmeongelea masuala ya hongo kati ya madereva ama wale makondakta na mapolisi? Na pia kama unaweza kujitambulisha kwa jina pia tafadhali. Kwa majina naitwa Albert Karagacha, mimi ni rais wa Matatu Owners Association. Nafikiria tumekuwa tukikaa chini na serikali sana sana na traffic commandant,
Na hii mambo ya ametusaidia sana kuhusu mambo ya hongo. Tumesema kama dereva anapeana hongo aweze kukamatwa. Na wale madereva makondakta wanadandia gari, pia tumesema kuwa polisi waweza kuwakamata. Na mambo ya hongo, sisi kama chama tumesema hatutakubali hongo, na pia polisi tumekaa nao chini, tumekubaliana hii mambo ya hongo haizi kasaidia, na tutafanya kazi tukiwa kama Wakenya. Nipoleze tu rais, matatu siko kwa condition mbaya. Sijui kama mnakuwaga na muda wa kuangalia matatu zenu. Matatu ziko kwa condition mbaya sana. Unakuta kwa mfano asubuhi leo matatu nimetumia kuja hapa, kiti kabisa inatingika. Inda tatu kufika kwa bango, unaweza shikilia nusu saa. Sijui kama huwa mnaangalia condition mbaya. Na tunaweza tukasema economy yetu haiko sawa sawa kwa sasa, lakini tumeshirikiana na Kenya Commercial Bank, na tunasihi members wetu wafungue maakaunti huko, kwa sababu tunajua kutengeneza matatu ni hela, si ni kweli? So tunataka waweze kusaidiwa, waweze kurekebisha hizo magari. Na bado tunarudia, tunasema hizo clinic tutaweka hapa. Viongozi wa Mombasa ni lazima wata make sure that hizi magari zote zinarekebishwa, zinapitia pale, ndio tuweze kupata zile magari sawa sawa. Na wewe kama ni abiria upate kuna gari iko na shida. Peter, nilikuwa kuona kuna good connection between officers na transport industry. But lastly hapa Mombasa, na saa zingine huko Nairobi, kwa news in some days unaonanga kuna matatu zinasimamishwa na askari. Huyo jamaa anakataa kusimama. Kuna accident hapa na hapa Mombasa, na mtu akaua askari. So hiyo ningetaka kupose your question to the senior officer na kwako. You as a owner of the, as a chairman of the matatu association, utaambiaje watu wenye kuna matatu? Either ni conductor kuna shida ama ni driver kuna shida. Na to the officers say, nyinyi mtaongeaje on behalf of officers wengine? Yani kukashifu, juu hiyo hatukuona watu wakashifu na ukali. But we as a chairman of the matatu industry unaonaje? Na pia officer mmoja akiji mtapo. Nafikiri tu sisi kwa kuendelea mbele, tungependa, tunashirikiana na serikali, tungependa tukue na customer care, tungependa kutrain madriver wetu na makondakta, na tukiendelea tuko na program vile madriver wataajiriwa wapate mshahara kwa mwisho wa mwezi, kwa sababu hii pesa wanapata kila siku haiwasaidii. Hiyo ni kitu ya kwanza. Na pia tunasema kuna wale unapata kuwa mtu ni mhalifu, hiyo hatuta entertain mhalifu kwa matatu, kwa sababu hao wahalifu wanakuja kutuharibia jina. Tunajua madereva wa matatu sio watu wabaya, na tunajua kuwa tukiendelea tutajaribu kusaidia to make sure that tuko na madereva wale wako na human face, na pia tuko na makondakta wa ku make sure that tuko na usafi kwa upande wa matatu. Kwa majina naitwa Sarah Koki, niko in charge operations Nairobi. Kwa huu mkutano, imekuwa mkutano mzuri kwa sababu ni wa kushirikiana tuweze kuba. Ukiona unawekwa kwa gari ambayo imejaa, usiingie, sema imejaa na utoke, uabiri gari lingine. Na kwa wale ambao wanapeana hongo, hiyo tumekataa, na tumeongea na afisa wetu. Kwa wote huyu anapeana na mwenye kupewa wako na makosa, na kila mtu anakashipu hiyo. Na tunaendelea kuongea na officers wetu, na tunahimiza wenye matatu. Ndio maana leo tuko pamoja, tunajadiliane vile tutaweza kuboresha ili sekta ya matatu iweze kuheshimiwa. Kwa hivyo kwa wale ambao ni wananchi wetu, tunawaomba waseme, wasinyamaze wakiona jambo mbaya ambao inatendeka, ndio tuweze kusaidiana, sababu zote tunataka kukuza inji yetu na kukuza uchumi. Mtu mmoja akikufa kwa ajili ya ajali ya barabara ni hasara sana, sababu inabidi kila mtu ahusike kwa mazishi, kwa hospitali. Tukiangalia katika takwimu zetu, wale ambao wameumia na wako mahospitali wanahitaji, na wameumia kiwango hawawezi kujisaidia. Kwa hivyo mkutano huu ni bora sana, ndipoza tuweze kukuza uchumi wa inji yetu. Kijogo ni alao nilize swali ya mwisho. Na ni mkome nalisema kwamba watu wakiingia kwa matatu na wameingia excess, mtu wako na shida ni abiria pia. Juu abiria pia anapakua na jua, gari imejaa asiingia. Sasa pengine nitawauliza mkuu na chairman, naona vipi hizo watu utaziokoaje?
utabia abiria aje. Juu sisi tuko abiria, hatutaki kila saa tunasema ni askari kuna shida amechukua hongo, ni gari mbaya. Wewe kama ofisa utabiaje kwa wananchi, utawahimiza vipi kwa nchi? Tumezidi kuwahimiza ya kwamba wasiingie kwa gari ambao limejaa. Na unajua wananchi, mtu akiingia anafikiria tu ile haraka aende afike mahali anaenda. Anjali maisha yake. Kwa hivyo tu ni kuambia wasiingie gari ambao limejaa. Na watu waseme. Waseme wakiona maofu. Well, vile wenzetu wamesema, our chairman wa Matatu Owners Association na wenzetu from National Police Service, sisi tuko hapa leo kwa sababu ushirikiano ambayo tunahitaji. Kwa sababu sisi NTSA tunasema road safety is a shared responsibility. Na ndio tuweze kukabiliana na hili janga la ajali barabarani, lazima tushikane pamoja wenye matatu, the matatu owners na pia abiria, ndio tuweze kukabiliana na hili jambo. Kwa hivyo mkutano umekuwa mzuri na tutazidi kushirikiana pamoja. Asante. Experience yenu ya crackdown imekuwa vipi? Swali ngumu sana kwa sababu unajua crackdown ni kuenforce traffic laws. Kwa hivyo uwezi sema experience iko aje kwa sababu wale wana comply na sheria wako sawa. Those that are not complying with the law will ultimately catch up with them. Labda nimepata pingamizi, wengine wana hepa hepa, imekuwa kawaida hiyo. Lakini for how long can you run away from the law? Ultimately you'll be caught up. Nauliza mapikipiki hata sio tangu kitambo yamekuwa kihusika sana katika ajali za barabarani, lakini naona kwa sehemu iko sana kwa matatu na naona hiyo pengine huenda inawapa fursa sana kuendeleza kusababisha ajali. Well, vile nimesema mwanzo, road safety is a shared responsibility. Kwa hivyo focus yetu haiko kwa matatu peke yake, pia iko kwa abiria, iko pia kwa watoto. Kwa sababu tumekuwa pia na sisi clinic zetu tukifundisha watoto jinsi ya kuvuka barabara. Abiria sana sana pia. Ukiangalia takwimu pia, the number of people wenye wanagongwa kwa barabara na watu ambao wa pikipiki, wa gongo na matatu, wa gongo na malori ni wengi sana. Kwa hivyo road safety ni wajibu wa kila mmoja wetu. Na sisi message yetu kama NTSA inaelekeza all the road users, and that includes wenye pikipiki, wenye magari na pia abiria ambao wanatumia barabara. Asante.